saa 10 asubuhi ndio si wa mkakario bangi. Lakini mtu wa kwanza kutoka kwa ploti saa 12. Ni juu kutoka saa 10 mpaka 6 tunangangania bafu. Yaani unaenda kwa bafu unaona besheni kaa 16. Na zote ni maji baridi. Sio kutaka kwao, walikuja na maji moto, kuna mzee amekawia kwa bafu. Yaani mpaka siku hizi unapanganga line na besheni iko bure. Ukifikiwa ndio unaendea maji moto, unakuja unaimwaga. Na sasa kwa line ya bafu lazima uwakupoa na mlango. Juloki ya mlango watu wanaweza ifungua na nje. Ukifunga kuna kawaya kako nje. So ukikawia sana tunaweza unlock, ni password. Wale watu wajanja uoga kama wameshikilia mlango. Msee anaoga, unaoga, unashikilia mlango. Shida na kushikilia mlango ni ukigeuka uoshe hii side nyingine, haujuangi wapi ndio wapi. Unaendelea, kumbe umeshika ukuta. Sasa hiyo mlango inafunguka. Unastukianga tu mtu ameongea. Bishop. Kumbe unakuanga unjakura wembe. Mimi nafikirianga wewe ni sunja kwa hivyo. Na ujua hapo nje mpaka tunajua vile watu uoga. Jutu mpaka tunajua faces za kuoga. Kuna sauti ukitoa tunajua kako karibu kumaliza ama umeanza. Unajua mtu anzaga kuoga, kwanza akiingia kwa bafu anaimba. Uninyunyuzie maji Bwana. Juni asubuhi na kuna baridi anaanza kujipaka sabuni kwanza, anzi na maji. Sasa hiyo unasikia kihamu. Akijimwagilia maji mnajua, mtafikiria anakula pilipili kwa bafu. Akifika kwa kusugua mguu ndio mnasikia ngaa. Sengine mnasikia anga hizo faces zote. Mtu ameanza, akaham, akamaliza. Alafu mnasikia. Kwani tena unaanza rafiki? Si ulikuwa unamalizia? Sasa tulikamna ujanja, tukasema sasa hapa lazima kwanza bafu yetu ifanywe renovation pale Kariobangi. Kwanza tugeuziwe mlango ya bafu. Jio mlango ni mlango weak. Landlord akarenovate bafu. Akaeka mlango ya mabati. Pap. Sasa ubaya ni mabati mzee. Na unajua mabati mzee ile nyumba ilikuwa na mashimo. So ikiwekwa sio hizo shimo tumiwa ni zingine. Mzee unaoga ni kichungi tu unaonwa yani. Mtu anaweza kuonea kwa kashimo ukiwa ndani ya bafu. Sasa wale watu wajanja walikuwa na kamkuoga na bolgam. Unaziba shimo yako alafu unaoga. Sasa hiyo kuna watu masadist, mtu akishaoga anang'oa bolgam yake anaenda. Rafiki ziunizaindia na hiyo bolgam ni njichafe kama anji. Mpaka mtu anaenda kwa duka kununua vitu weird. Saidi sabuni na Big G. Sayo mlango ya choo ni hiyo hiyo iko na shimo. Yaani mpaka ukiwa kwa choo unajishuku unaona ni kama mtu anakuangalia sasa uko hivi. Ikifika saa 12 tunakutana tena kwa line ya mandazi. Hiyo ndio ile line unajuanga sasa nani ndio nani. Juu watu wengi ukamkubai mandazi na kinyasa. Jusuti itanuka mandazi ukienda nayo job. So pale kwa line ya mandazi hakunanga ati ni first come, first served. Ni unapewa kitu ya kudunga. Unadunga mandazi yako, unaiweka hapo. Mnajua hiyo style? Ya unadunga hivi, unadunga kando. Mtu ashachapa mandazi offside. So hapo ndio unajua kuna type tatu za mandazi. Kuna mandazi imeunga ile unaichapa hivi, hata inaingia pot. Unasikia hiyo ndio hiyo. Unajua zile mandazi zinaka KDF soft. Unaiweka hapo. Unachapa ingine. Pa. Kumbe ni mandazi NYS imejaa hewa ndani. Unaeka kando. Sasa kuna wale watu kuanga wajuangi wao kuja hapo, unakamkubai mandazi na suti. Umepanga line ya mandazi. Kumbe suti na absorb tu. Suti na absorb. Unarudi kwa hao unasikia hii suti si inanuka mandazi na naenda job. Kitu inakudanganya upige hiyo suti pasi. Sasa unatumia pasi ya makaa. Harufu zinachanganyika. Unaingia kwa matri unanuka kibanda.
kitu saa moja ndio watu wanaenda job. Na sisi ile job za ni, unajua mtaani mtu anaenda tu job. Ni yeye nilikuwa wera, nili mzee anaenda job saa moja anarudi saa mbili. Anaenda saa mbili anarudi saa nne. Eh? Nilikuwa hustle, hustle. So watu wanaingia hustle kitu saa saa mbili. So saa tano watu wa job wako job. Hii ndio ile time watu jobless wanatawala kwa mtaa. Wameachiwa manyumba. Wanatesa na madem sasa. Mtu ameita dem date. Kwa keja ya wenyewe. Alafu hiyo ndio time dem anaitishanga kitu hata ujui kwa wapi. Atinisaidie toothpick. Hiyo toothpick hebu angalia chini ya TV. Eh? Sasa hiyo uko tu hivyo na dem. Kumbe mwenye nyumba kukuambia anko yake anatoka ushago hiyo siku. Wewe uko hapo mnaona movie, mnaona huu movie na dem unasikia. Penja kwa area. Mwambie anko amerudi. Na hiyo time kama hujapatia mtu atese kwa nyumba yako, jua waizi watatesa. Unajua wale wezi wa ghetto wenye wanafungua nyumba, wanabeba kila kitu. Unarudi jioni unapata TV hakuna, radio hakuna. Kwanza Wakariobangi ni warude mpaka wanapikanga. Unapata TV hakuna na unga imesonga. Sasa unanusa sufuria inanuka nyama. Kwani wezi waliamuaje na wewe kula sukuma? Eh? Hiyo ndio time wezi kutesa. Ikifika saa saba, vibanda za food zishaiva. Na sijaijua kwa nini ghetto, eh? Ukienda hoteli saa saba, chakula kwa imeisha. Kwani watu kula saa ngapi? Manze unaenda kwa kibanda hivi, hoteli kwanza inaku welcome. Unaangalia hoteli venye inakaa, mabati ni mzee kwanza. Eh? Hoteli yenyewe ukiingia hivi ndani, nikaa imechanganikiwa, chakula zinanuka different, jusufuria ni moja. Chapati inanuka omena. Samaki inanuka mbuzi. Mandazi inanuka pilau. Eh? Na wanangojanga ume tu chakula hivi. Pap. Sasa umetisha. Saidia ugali nyama. Una ume ugali hivi pap. Boss, ni kama nyama hakuna. Sasa simchukua ugali na siushauma. Sasa tunafanyaje? Kula ugali na avocado. Hizo ni zile hoteli unakwagomeka hivi kwa hoteli, umeitisha kuku hiyo siku. Na unajua mtaani ukiitisha kuku unajaribu watu. Juu sasa lazima wakimbie wabai kuku kota kwa hoteli ingine. Hakuna vile kuku inaweza chinjwa na ukompweka yako wewe. So wale watu wajanja ukamka waine wanaitisha kuku full hapo. Ya kuku wa sawa. Tuweke kwa kuku hapa bro. Katia gas kapilipili hivi. Ah sawa. Ah. Mse mgini anakama na kakando. Mayai. Mkate na chai. Analetewa chai na mkate, hakuna mayai. Hey boss, mayai yangu. Wewe utangoja kuku ya customer itage mayai kwanza. Ni nini wewe? Na wewe unataka kuku siutege wewe? Saa nane ikiisha, eh? Makitu saa tisa hivi. Ndio vijana sasa huenda wanakaa base. Sasa wale vijana ukaa base, wanakuanga na karakta zingine, sijui ni za wapi. Kwanza kuna kwa gana ule boy moja mwenye ana story zote. Umesikia hiyo story buda? Haujasikia? Hiyo story ilikuwa noma. Story gani? Ilikuwa noma hiyo story. Gani hiyo? Wewe jua tu ilikuwa noma. Na kuna ule msee mmoja anakuwa gana anti America. Ni mjuaji. Buda acha nikwambie Jay-Z. Jay-Z, ule kijana na do. Unajua anti yangu anaishi tu hapo hapo. Wanga hivi anakutana na Beyonce ya kifua. Ah, ule kijana na do. Buda na mimi naambia hii mwaka mimi navuka, mimi navuka. Mimi navuka, mimi navuka. Sasa hiyo ni December tarehe 26. Mimi navuka. Niende tu pale majuu nimekaa kwa hao hivi. Niache kubai movie za 50 bob. Unajua ni America, so movie unaonea kwa dirisha. Unajua una shoot tu hapo nje. Unakaa hivi unaona Game of Thrones manze. Game of Thrones ndio hiyo mtu wangu. Game of Thrones. Sikidogo unaambia Spider-Man, bro. Hiyo look imeweza bro. Lakini ungetapa chini juu blue blue hivi chini red. Mimi nakwambia mimi nitavuka juu, nitavuka juu. Mimi nitavuka. Na kuna wangana ule boy mmoja hananga story zake ni kwa absorb point za watu. Yeye kwa ameangalia huko story ikipigwa. Ah! Kali! Kali!
Mama. Hey. Buda hapo umenikuta. Sikuwa nimeiona. Na kuna jama mmoja ananga story. Ye ndio storyteller. Ah, ye ni kusikia story za watu, ananga story. Shida ni hawachangi upige story. Ana hijack story zako zote. Yani unapiga story lakini endi anaongea sana. Story ni yako lakini endi anabonga mob. Unakaa mnapiga tu story Buda sasa sato nilienda tao. Na kuona tao ndio huyo unaingia. Ndio huyo wewe tao. Tao ndani ndani ka stage OTC. Nunua kabigiji hapo mtu wangu. Nation Center. Sasa kufika Nation Center nikaona msupa. Toto imeitika. Naiona. Sasa wewe ndio Nation Center. Toto ndio hii. Na uje toto iko na ma. Buda. Sasa huyo dem akanisalimia. Masalamu. Alikuchapana ka hi, ka good morning ama. Buda si uko juu. Sasa hiyo four inakaribia. Watoto wa chuo wanaanza kuru. Unajua ngaje watoto wa Kariobangi wameanza kutoka chuo. Wanakuanga na base. Unasikanga tu huko nje. Unajua watoto ndio wanarudi. Wajua watoto yuko na base. Mpaka wakikuja kuitisha mtoto wako wakacheze na yeye, unawashuku. Gracie. Twende tukacheze. Mukacheze wapi? Mucheze nini? Naona kwa na majina same. Otis, Otis, Omosh. Mtoto kichwa ngumu mpaka mamake ali give up na yeye. Yaani mtoi mpaka upotea mamake yako comfortable. Unashangaa. Buda mtoi amerudi job 6, mtoi hajafika. Unajua vile watu ushtukanga mtoto asiporudi home. Ile ya where's my kid? Like mtoto wangu wako wapi? He's supposed to be here, ni 4. Sasa Kariobangi 4. Mother ameka hivi mtoi anafaa kuja. 5. 6 mtoi hajaingia. 7. Oh this yo. Oh this. 8. Huyo ni kama ameamua kuwa chokora. Mtoto anaingia kwa nyumba hivi. Ha? Anaanza kuchapwa. Hapo ndio tunasikianga manduru kitu saa moja hapo saa mbili. Sasa watoto wa mabezi. Shida ni wanaletanga kesi kwa ploti. Mtoto analia na bezi. Mpaka mjui nani anachapwa. Mama Odhis tulisikia ukipiga mzee jana. Sio mzee ni Odhis. Sayo wa mama wanaanza kufunga maleso. Jioni wanaenda kubai sapa. Na unajua uwezi bai nyama, juwezi watakufuata. So ukiwa mjanja unaambianga mama wa mboga bai nyama utaichukua kwake. Unaenda kwa mboga watu wanajua umetoka na mboga kumbe ni nyama yako kuota. Wamadhe wanaenda wanabai. Sasa wale watu wajanja wao kula kuku na pesa itoshi. Unajua pale ghetto kuna kitu inaitwa kuku spare part. Yaani unatoa 10 bob unapatiwa vichwa tatu za kuku. Unatoa mbao unapewa shingo pekee. Nyie mnakulanga kuku tao mnafikiria hizo zingine uko wapi? Sasa shida inakuanga saa nyingine hata uko na kadem umeamua udem ndampikia kuku leo. Unaenda kwa madhe unamwambia madhe cheza kama wewe changanya. Shingo ya 10. Mastick, drumstick hivi mgongo. Sasa jueni customer, kumbe madhe alikuongeza kichwa moja. Unasikanga tu dema sema, kwani hizi kuku ni emoji? Badala aseme GMO, unajua anacho. Wewe nyinyi mnajua feeling ya kukula sukuma tarehe 1 mpaka 30. Yaani ushaipiga sukuma kwa keja mpaka sufuria ina turn green. Yaani mpaka kwetu tulikuwa tunachongolewa. Siende kwa kina Butita kuna green card.
Yani mmezoea skuma. Mpaka siku ile mnakula nyama hivi kuna mpaka vote of thanks. Wasikia baba yako ambia yeye sasa. Sasa kila mtu atajamaza, tuanze na mama. Hiyo nyama niliendea kitu 6:30. Kulikuwa na challenges mbili tatu kwa barabara. Kama nilikutana na chokora nikampatia 5 ndio maana haina dania. Joseph, brother yako mkubwa ataongea. Joseph. Hapo ndio nikatoka nikaenda kutafuta nyanya. Tukapata nyanya za 10 haziko, tukachukua za 5-4. God akakam through. Tukamanage kuongezewa kitunguu saumu bure. Na tunasema ni asante. So leo umejifunza nini? Hii dunia ni hustle tu, nyama inaweza kama. Sayo mko kwa hao hivi. Usiku. Saa 4 hivi saa 3 stima inapotea. Pap. Sijawahi elewa mbona stima upoteanga usiku. Mchana siipotee tu. Nani ataikataza? Usiku stima imelost. Stima imepotea. Muna decide ka ploti, tupigieni Kenya Power. Kuna jamaa moja simu yake iko sangi credo. Ah, hiyo ni sawa. Wacha tuwapigie. Halo. Kuna stima zetu zimepotea hapa na tulikuwa tunaomba msaada. Ah, hii ni ile ya press 1, bado hajashika. Halo. Halo. Halo, asanti kupiga simu Kenya Power. Asanti pia wewe kushika simu ya Kariobangi. Ah, ungependa tukusaidiaje? Si hata mimi ndio nasaidiwa, ni mtaa yote. Nini kabisa? Hii stima imepotea na tujui kunaendaje. Na sahi kuna mama ashanyongwa na ikiendelea hivyo hata sisi mtasikia tuko. Tafadhali nisaidie na mita namba. Tafadhali nisaidie na mita namba. Buda hii ni gori. Hii ni noma, nani ataongea na yeye? Sasa stima imelost. Na tunakanga kama neighbor. Na sasa ile stima inalostingi hivi. Ndiyo mapaka utoka from nowhere. Na hiyo ndio time unajuaga ploti yetu iko na community zote. Unajua ploti yetu by the way ilikuwa na community zote. Zote. Kwanza kulikuwa na neighbor mmoja aliraisiwa Nyeri. Alizaliwa Nyeri, akaraisiwa Nyeri, mpaka akakuwa mkubwa akakuwa Nyeri, ndio akakuja Kariobangi. Lakini anakuanga mjaka. Ni mjaka alizaliwa Nyeri na akagro Nyeri but ni mjaka. Unamuliza, "Eh hey, buda, unaitwa nani?" "Naitwa Omoro na nimetoka Bodo." Yaani mbaka alikuwa fanwa Raila, eh? Fanwa Raila mbaya, siasa ikipigwa kwa hapo. Anaisikia. Watu wanapiga siasa hapo. Bwana hii kitu mimi naona walisaiba bwana. Bwana hii kitu ni kama ilienda, utapigia nani kura? Mimi nitapigia Raila. Raila ndiye anakuaga mtu wangu. Mimi ni wa Raila damu. Hiyo kitu baba asachukua kama ukuyu wanapigia baba. So ulikuwa unajua hii ploti na watu wengi, sasa ile paka inapita kwa mabati. Eh? Vile mtu anareact. Ikipita juu ya mabati unasikia saitani. Inapita juu wengine unasikia mchawi. Inapita juu wengine unasikia bombo class. Unajua imepita nyumba ya mrasta. Na kando ya mrasta ni nyumba ya bishop. Pastor. Yaani mrasta na bishop wanatesana sana. Murasta ukuja jioni, unaona moshi kwake unadhani kuna concert. Wagwan pasi, mauduma, uduma. Yaani mpaka hizi vitu zenye anavutanga, pastor ashakuwa addict.
Mbaka sikuile mrasta yuko pasta na miss. Epa, na ucha mwa pombo kila chako wapi? Kuna kitu anaswakanga hapa inanipatianga saki ya neno. Sasa Steve amepotea, murasta, amekuja hapo murasta anataka kupika. Uje wa rasta ujitambua anaweza pika hata kwa giza. Oh. A long time me a sing hit song. Want another more fire, more fire. More fire. More fire. More fire. Kidogo murasta ana notice moto iwaki. Kumbe haku iwasha. Mrasta natafuta kiberiti. Sasa nakuaga na kanare. Nawajua mrasta kiona kitu inakuanga wimbo. Trao kalongi longi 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 longi. Kapicha. Foto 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 tun tun tun. Wacha nikaombe bishop. Sema wakwana. Wakwa nipana siwonke pana. Manze bishop nilikuwa naomba kiberiti. Unataka kufanya nini kiberiti yangu? Unataka kufanya nini kiberiti yangu? Nakujua vizuri sana. Nataka kuwasha stove. Leta hiyo stove nikuwashie. Kiberiti ya utuma iwezi washa mambo ya dunia. Aire unajua ningeleta uniwashie lakini jaa manze nafaa pia kukuna masikio. Nitakukuna tu alafu niwashe. Alafu all of a sudden strategy na kam. Kumbe kuna msi anakuwa gana line mbili za stima. So line ya dandora ijapotea. Hii ya uruma ndo ilipotea. Unaona kwake kuna ka light. Na nyia muna. Unajua mtaani mtu uletewa stima na waya moja. Hiyo ingine unajitafutia. Ni live, earth jitafutie. Sasa yuko na line mbili ya stima. Sasa ingine stima inapotea kwa nyumba nusu. Radio inazima, TV inaona. Sasa yuko unacheki kitu saa sita ya usiku. Watu wanaamua kuenda kula? Kulala. Sasa yuko mtaa inaanza kuwa silent. Kidogo. Ni unasikia ka sauti. Yuko unasikia ka mtu kwa nje. Newe! Sasa ikifikanga saa sita, lazima emergency happen. Yani lazima kuna nyumba tu itachomeka. Sasa hiyo nyumba imechomeka, nyumba imeshika moto. Na mnajua tu Kenya manze. Kenya yani nyumba ikichomeka, zima moto fika kesho yake. Juu, wanaingia kwa zima moto hivi wanaiwasha, wanapata ina mafuta. So lazima watume mtu anduthi tena. Unajua wako tao bado, moto inachomeka. Wanakamu, wanapata gari haina maji. Wanachukua kama maji, wanaweka, wanaanza kukuja. Sasa mmepatia ule ule boy, a direct muse wa moto. Mumefika wapi? Tuko hapa kwa stage. Mko hapo kwa stage. Hiyo ni noma, hiyo iko sawa. Wako kwa stage. Buda ongea. Endeleeni kukuja kuja hivyo, kujeni hivyo. Hiyo maji iko wapi? Iko kwa gari, tuko na gari ya zima moto. Hiyo gari sijui kama itaigia hiyo rosho. Mko wapi sahi, munaona nini? Hata tumeona moto na tunazima. Hiyo sio moto yetu. Hiyo sio moto yetu. Hizo matime, midnight, ndio wale watu wa rave. Wanatokanga, tao. Na ujue mtaani, it's either ukutane na mwizi ama poli. Ukikutana na mwizi kwanza, uko safe. Lakini ukikutana na polisi, unatoa za macho na unanyongwa hapo mbele. So wale watu wajanja urudi saa tisa, lazima ukuwe na reason ya saa sita. Lazima ukuwe na reason ya maana ndio polisi asikushike. Kama wale watu wajanja kaa sisi saa ingine, unabai dania. Unaenda na dania rev, saa sita unarudi na dania o mama saa saba. Polisi akuta, kichana kucha hapa. Mkubwa sina ubaya, nimetoka kununua dania. Umetoka kununua dania saa saba ya usiku. Mkubwa ni yoi hata sasa nienda kupika. Na kwa nini hauna chakula?
Mkubwa nilipika nyama jana, sasa hata naenda kuikaranga leo. Kichana tutaenda na wewe kwa nyumba. Tukikosa hiyo nyama, utatuambia ulikuwa unatoka wapi, sawa? Unatembea na karao, mnatembea. Mnaona ile paka ya home imepita. Sha. Afande ni kama ipaka imetoka kwangu. Na sijui mbona mtu akishikwa na polisi usiku, yeye usema reason nyingine huruma. Umetoka wapi? Nimetoka kesha, hata ndio hii sadaka nimeshika mkubwa. Saa nyingine mnakuaga amujuani. Kila mtu ako kivyake. Mnashika, unajua ukiona polisi unasimamanga, watu wanaanza kufika, Mko waine. Ha. Polisi amewashika. Eh, hey, kichana simameni hapo nyinyi wote. Eh, hey, simameni hapo. Eh. Hey, mnatoka wapi? Mtu akisema reason ikubaliwe na polisi, kila mtu anaidandia. Afande, mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nimeenda kunua dawa. Eh, huyu alikuwa mgonjwa. Wewe songa pale. Na wewe? Afande, mimi ndio nilikuwa nimembebea pesa ya dawa. Wewe ulikuwa umebeba pesa ya dawa? Eh. Jua alikuwa anaumwa na tumbo, tukaenda kunua dawa pamoja. Na wewe? Mimi ndio nilikuwa nimeenda kuonyesha chemist. Muse waine anafikiwa, hana reason. Na wewe? Mimi ndio tumbo, nilimuma bahati mbaya. Midnight. Eh? Kitu saa 9. Zile disco za matanga zimeanza kushika. Warasta wameanza kuzienda. Ushenda disco ya matanga, yani dem mwenye chali yake amekufa, yeye ndiye anajibamba kushinda kila mtu. Manzeo zile tulikuwa tunampenda. Ah! Eh? Hapo unakutana sasa na wale waras, wa reggae. Eh? Reggae imeshika pale. DJ una reggae? Karege kameshika, reggae kameshika pale. Unajua warasta usikia reggae wako four types. Type ya kwanza ni wale who translate wimbo. Wimbo imeanza. No woman no cry. Sikia. Yani hakuna msupa, hakuna kulia bro. Eh? No woman no cry. Amerudia. Hakuna msupa, hakuna kulia. Na kuna wengine, wimbo ikishika, how jam. Mtu amekasirika tu, for no reason. Jime mbamba. Ngoma imewekwa. Ah! Refugee care. Yes, yes. We kata yongoma, kata yongoma. Ay, yongoma ni noma. Cheza tena. Check, check, check. Na ikifika saa 10, tunakutana tena kwa line ya bafu. Eddie Butita is my name. Thank you very much. Thank you for coming out for One Man Too Special. Santeni sana. Tuingie kwenye shot. Sindio? Kuja hapo karibu. Tuingie kwenye shot. Steam. Akia Mungu ni steam. Panda hii Kariobangi yote hii. Steam. Steam. What do we say to Butita? We love you Butita. What do we say to Butita? We love you Butita. That part. Making sure that they're supporting you. It's gonna be a crazy show. I really enjoyed the show. Maze show imekuwa kubwa sana, and this is very encouraging. Kuona wasanii wanajituma, they're giving back to the society. Tumefurahi sana, waendelee hivyo hivyo. And also wasanii ambao wana plan ku come up na maybe stand up comedy ya mtu mmoja, wafanye hivyo hivyo. Yani as in, tumefurahi sana. Hata si kama comedians, tunaenjoy tukiona Butita amefika hapo hivi. Walai nakwambia show imepigwa, show imekuwa awesome sana. Nakwambia that guy is so creative. Mimi nimeona growth in comedy ya Kenya. Butita ako so creative. What I love about Butita is one of the most wanted comedians doing the most wanted jokes. Yani zile jokes unaweza relate. Zile vitu zina happen ingi kwa nini zina happen Kenya. Kurelate stories za Kariobangi. Yeah. Tuna, you know, like this idea is crazy. It's awesome because at least hata mtu akiwatch nje akona like somehow idea about what's happening in Kariobangi. Akishajua Kariobangi ni place. Yeah.